Kwingineko, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewarai wakazi wa kaunti ya West Pokot kuunga mkono ripoti ya BBI ili kuleta umoja kwa taifa. Raila na viongozi wengine walikuwa wametembea West Pokot kushiriki mchango katika kanisa la dini ya roho mafuta pole Afrika katika wadi ya Soka. Hata hivyo, viongozi hao wamewaambia wakazi kuwa mabadiliko katika katiba yatakuwa kwa faida. Tukayaka hiyo kipengele kidogo hapa, ya kina mama hapa kidogo, ya CDF hapa kidogo, na ingine hapa. Sasa, hakuna story ingine. Kwa hivyo ikifika wakati wa BBI, watu wa West Pokot, mpike iye? Yes. Mkono shida? Itakuwa yes. Mambo ya BBI tuliangalia jana kama kaunti. We are very sharp. Kaunti unaongezwa na profesa, si mchezo tena ya hesabu. Tumeleta hiyo kitabu na legal experts. Hatutaki room among us. Tunataka wenyewe kuona. Tumeasoma jana 5 hours isiyo net. Kama huko kwa hapo tutakurudisha class 16 ili upate upako kama sisi jana. Sasa nataka tuvuke Jordan tuingie. Tukifika kule tukakuta kama kuna mamba. Ndani ya mto Jordan. Ndio mimi nikasema tukapokurana uhuru tukasema tulikuwa tunapeleka Wakenya wote, sio wana NASA peke yake. Hata wana Jubilee tulikuwa tunawapeleka. Kwa sasa tushikane mkono tujenge madaraja.